My darling, what are you doing? We got to my silver plates. Hey, my sister is the Mugole. We love you, alien skin. Kaliwa no gola ba alien skin yo mulaba wo. Onyali chigwe. Fana na alien skin. So kwa babu zeko. Atalu is not happy because his guy is at the mechanic. Hey yo. Kigenda tele. Babu zeko. Tuli mo account ya mkazi. Hey. Je nkole demo live. Kigenda wali kumi. Uli shu. Demo ya baby. Tola kwa wali wapu. Kale mkuru. Njagala kukwa ufana. Yasola ata mwati watu watu. What did you do? What did you do? What did you do? What did you do?